msikilizeni mwangalizi wetu wa kusanyiko ndugu Friedland na kusoma ripoti fupi ya hesabu ya mzunguko wetu. Tukipenda kuwajulisha msimamo wa hesabu katika mzunguko wetu. Katika kusanyiko liliopita lililofanywa mwezi wa pili tarehe 11/2017, tulikuwa na ziada ya 2755 senti 68. Kwa hiyo kabla ya tulituma idadi iliyozidi 500 kwa tawi. Tulituma 2255 senti 68 kwa mchango kwa ofisi ya tawi. Kwa bado kwenye benki yetu, kwenye kaunti yetu ya mzunguko, tunayo mwanzo wa leo 500. Kuhusiana na kusanyiko hili, gharama ambazo tumepata kufikia sasa ni 3,011.77. Michango ambayo imepatikana kufikia sasa ni dola 303.68. Kwa hiyo kufikia sasa katika kusanyiko hili tuna upungufu ya dola 2,708.09. Tungependa kutumia nafasi hii kuwashukuru kwa ajili ya michango yenu itakayosaidia kulipa gharama zote za kusanyiko hili. Asante. Kwenye Luka sura ya 6 mstari wa 38, Yesu aliwasihi wafuasi wake wawe na mazoea ya kuwapa watu. Wale ambao wangependa kuchangia kwa ajili ya kulipa gharama za kusanyiko hili wanaweza kutoa michango kwenye masanduku ya michango. Wale ambao wangependa kuchangia kwa kutumia hundi wanaweza kuandika ilipwe kwa Jehovah's Witnesses. Wale ambao wangependa kuchangia kwa kutumia kadi za benki wanaweza kutumia mashine zilizo kwenye sebule karibu na sehemu ya idara ya vilivyopotea na kupatikana. Ikiwa umepoteza kitu chochote, angalia kwenye sehemu ya idara ya vilivyopotea na kupatikana. Hii idara inapatikana kwenye sebule kando ya chumba cha msalani cha wanawake. Tafadhali saidia kwa usafi wa jumba hili kwa kuokota takataka iliyo karibu nawe na kuiweka kwenye vyombo vya takataka. Pia, kila kutaniko lina mgao wa usafi baada ya programu ya leo. Ikiwa huna mgao wa usafi, tafadhali waulize wazee wa kutaniko lako. Mikono mingi itarahisisha kazi. Asanteni kwa kujitolea. Tafadhali, muwe waangalifu sana mnapoondoka kutoka jumba la kusanyiko. Kumbukeni magari yanasafiri kwa maili 70 na hayasimami. Tafadhali ketini. Sasa wakati umefika wa kusikiliza hotuba ya mwisho ya kusanyiko hili. Kwa siku nzima, tumekuwa tukizungumzia jinsi ya kutimiza sheria ya Kristo. Tunaweza kuonyeshaje kwamba tunatimiza sheria hii kwa jinsi tunavyowatendea ndugu na dada zetu? Tafadhali msikilizeni ndugu William Turner, aliye msaidizi wa baraza linaloongoza, anapomalizia kusanyiko letu kwa hotuba yenye kichwa, mpendane kama vile Yesu alivyowapenda.
certainly shown us how we can fulfill the law of the Christ in a number of areas. But we're going to conclude by focusing on how we can fulfill the law of the Christ in the congregation. Now, I'd like for all of you here for just a moment to think about the brothers and sisters in your group or in your congregation. If the devil was going to target your group or congregation with the purpose of breaking it apart, how do you think he would do it? He would likely focus on the fact that we are all different. And he would take those differences and use them to try to divide us. Satan's system loves to divide and dominate people by putting them into various categories or groups. We may be grouped by our race or our ethnicity. Or maybe our wealth, our occupation, or something else. But the devil will do this because he knows that it's effective. In fact, it's something that he's been doing for centuries. In John chapter 4, verse 9, there it says that Jews had no dealings with Samaritans. In John chapter 7, verse 49, the religious leaders looked down on the common people. But we know that this type of thinking, this type of division, is not in harmony with the law of the Christ. And we have to make sure that this type of prejudiced thinking really does not seep its way into the congregation. So we're going to address this issue by taking a look, answering four questions. Number one, how did Jesus prepare his followers to fulfill the law of the Christ? Number two, how did those first century Christians overcome their differences in order to fulfill the law of the Christ? Number three, what two qualities will keep all of us together today? And then finally, what specific ways can you and I fulfill the law of the Christ individually in our congregation? Well, let's take that first one. How did Jesus prepare his followers to fulfill the law of the Christ? Let's begin by taking a look at an illustration that Jesus gave them. Turn with me, please, to Luke chapter 18. And we'll listen to the reading of verses 9 through 14. Pia, aliwaambia mfano huu wale waliojiona kuwa waadilifu na kuwadharau wengine.
Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali. Mmoja alikuwa Farisayo na mwingine mkusanya kodi. Yule Farisayo akasimama na kuanza kusali akisema moyoni, "Ee Mungu, ninakushukuru kwa sababu mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wasio waadilifu, wazinzi au hata kama mkusanya kodi huyo. Mimi hufunga mara mbili kwa juma. Ninatoa sehemu ya kumi ya mapato yangu yote." Lakini yule mkusanya kodi alikuwa amesimama mbali kidogo na hata hakutaka kutazama mbinguni, bali alijipiga piga kifuani akisema, "Ee Mungu, nihurumie mimi mtenda dhambi." Ninawaambia, mtu huyu alishuka kwenda nyumbani akiwa mwadilifu mbele za Mungu kuliko yule Farisayo, kwa sababu kila mtu anayejiinua atafedheheshwa, lakini yeyote anayejinyenyekeza atainuliwa. Did you notice in verse 9 who Jesus told this illustration to? Umeona kwenye mstari wa 9 Yesu alikuwa akiwaambia kina nani? Those who trusted in their own righteousness and who considered others as nothing. Wale ambao waliamini sana katika uadilifu wao na ambao walidharau wengine. Jesus was teaching his followers that Jehovah values humility and not haughtiness. Yesu alikuwa akiwafundisha wafuasi wake kwamba Yehova hupenda upole au unyenyekevu na si kiburi. He was teaching them that there was no reason for us to look down on others, even individuals who are not yet servants of Jehovah. Alikuwa akiwafundisha kwamba hakuna sababu ya kudharau wengine, hata watu ambao hawamtumikii Yehova. So Jesus was really teaching them a better way. Kwa kweli Yesu alikuwa akiwafundisha njia bora. It was a better way to act and a better way to think towards others. Ilikuwa njia nzuri au bora ya kufikiri lakini pia kutenda uhusiano na wengine. And of course these weren't just words to Jesus. This was how he truly felt about people. Hayo hayakuwa tu maneno kwa Yesu, ndivyo alivyohisi. In Matthew chapter 9 verse 13, Jesus wanted to help those who were disadvantaged. Mfano kwenye Mathayo sura ya 9 mstari wa 13, Yesu alipenda kuwasaidia watu waliokuwa dhaifu. In Matthew 9 verse 36, he felt pity for lowly ones. Mathayo sura ya 9 mstari wa 36, Yesu aliwasikitikia watu wa hali ya chini. Our New Study Bible mentions that the word translated felt pity is one of the strongest words in Greek for the feeling of compassion. Biblia yetu ya kujifunza Biblia kwa kina inasema kwamba neno linalotafsiriwa akausikitikia ni moja ya maneno yenye uzito sana yanayozungumzia hisia za huruma. So think about John 12:32 where Jesus said that he would draw all sorts of men to himself. Ufikirie Yohana sura ya 12 mstari wa 32 ambayo inasema kwamba Yesu angewafuta watu wa namna zote kwake. That meant that Jesus was going to take the initiative to show love, to have compassion for all types of people. Inaonyesha kwamba Yesu angewasikilia huruma, angewaonyesha wote huruma nyororo. And all these people of various backgrounds, Jesus was going to draw them all into the congregation. Na watu wote hawa malezi tofauti tofauti, Yesu angewavuta katika kutaniko. So the congregation would be made up of people of all backgrounds with different circumstances and different walks of life. Kwa hiyo kutaniko lingefanyizwa na watu ambao wana malezi tofauti tofauti na hali tofauti. So it was a beautiful way that Jesus taught his followers to go out of their way to show love for people who were different from them. Kwa hiyo ni jambo zuri sivyo kwamba Yesu aliwafundisha wafuasi wake kuonyesha upendo watu ambao walikuwa tofauti kabisa nao. So in order for the Christian congregation to be united, that meant that his followers had to conduct themselves as lesser ones. Kwa hiyo ili kutaniko la Kikristo liendelee kuwa na umoja, ilimaanisha kwamba wafuasi wake wanahitaji kujiendesha kama wadogo. But how would they be able to do this? How would they be able to maintain the proper attitude? Lakini wangefanyaje hivyo? Well, let's notice our theme scripture, John chapter 13, verses 34 and 35. Tuende tusome andiko la kichwa la hotuba hii kwenye Yohana sura ya 13, mstari wa 34 na 35.
Yohana 13:34-35. Ninawapa ninyi amri mpya kwamba mpendane kama vile ambavyo nimewapenda, nanyi mpendane vivyo hivyo. Kwa jambo hili wote watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu mkiwa na upendo miongoni mwenu. So did you notice Jesus said, I am giving you a new